Mwajuma, we Mwajuma, we Mwajuma, hivi nakuita mwanamke unisikia au? Nani mwanamke? Lakini mimi nakuita unisikii? Unanikalia kimya unakuita unisikii? Nahitaji pesa yangu. Nipa kuweka. Au mi benki. Kwa utakuniambia pale ukuiona wewe. Yaani mwanamke, nige pesa yangu sasa nataka niende zangu mimi sasa nikacheze kamari wewe. Pesa napeleka kwa mangi. Nimeenda kupunguza deni. Wewe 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 mwanamke atakushinda. Pesa yangu mimi sio kupunguza madeni. Pesa yangu mimi ya kucheza kamari. Kisadinali asija motoni wewe. Una hata haya. Mimi pesa ya kamari. Sasa mimi ndo nishachukua hiyo pesa. Kama anacheza kamari, kama anafanyaje utajua wewe. Akili yako iko kama huyu chizi hapa. Yeye anakuhusu haya unajikalisha. Pita zako njia nenda. Yaani wewe mwanaume uko una hekima wala busara. Sasa huyu chizi anakuhusu nini? Unadhani yeye kaomba? Kama kimuhusu mbona nimesimama hapa? Nimesimamia nini? Nilipita zake liende. Mzima yeye. Kwa nini unafanyishana asili na wewe? Angalia linakatiza mbele. Wewe umeshindwa kupita huko nyuma. Pita huko bana, unajipitisha mbele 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 yangu hapa bana. Yaani leo katika machizi leo mmoja hapo chizi kabisa. Angalia sasa. Ni kitu gani hicho anachokifanya? Mwajuma, nisikilize. Naomba pesa yangu. Nisije nikakupiga ukaja kunipia ndani mkanitafutia kesi. Sawa? Yaani kunipiga uwezo. Na kama kunipiga umezoea, basi nataka leo upige. Yaani mwanaume ungenijua, nimekuchoka hapa. Nimekuchoka. Yaani majirani wote watusikiza sisi. Sio asubuhi, sio mchana, si jioni. Wewe mwanaume una gani eh? Hela unapata na kucheza kama sasa mimi hela nishachukua. Kama unataka kunipiga, naomba unipige. Sasa hivi. Hivi wewe mwanamke uko sawa? Niko sawa pia. Hebu niache kwanza, nimekuambia nataka pesa yangu, sijakwambia ndio nipige gogo. Na kama leo baki ni ya kwangu, nipige. Unasemaje? Unasemaje? Hivyo hivyo. Unasemaje mwanamke? Wewe. Yaani mwanamke wewe. Wewe. Hebu. Hivi wewe mwanamke uko sawa wewe? Uko sawa wewe? Nimekuambia nahitaji pesa yangu. Sasa hivi niende. Hela na sikupi hela hata kama nilikuwa nayo. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Sasa nisubirie nirudi zangu. Ndio sanjua mimi nani? Unachelewa, nenda huko. Nisubiria nirudi zangu kama unajua mimi kiroko au nani? Jinga wewe. Huko unapoenda nachelewa. Nakungoja kwa amwa. Wewe subiri uone nitakapokuja kuonesha. Utakao kuachia umaruani. Kangu, mashallah, mashallah. Yani chapati laini. Chai kama nifika kinywani. Harufu nasikika kwenye pua. Kangu, na hiyo ndio jambo linalofanya ni gumu sana mkangu kupata talaka. Ha? Alafu kangu, mkangu, nikikupa talaka, ardhi inatingishika. Ha? Mkangu, tuko juu ya mgongo wa ardhi. Mpaka ardhi tikisike mkangu. Ha? Itikisike, isitikisike. Talaka yangu utanipa. Bilali na deni, mwanamke fedhuli wewe. Yaani kukusifia kote huko, bado unajifanya mbogo tu. Sasa kwa taarifa yako, uweke akilini.
Nafikiria kuongeza mke mwingine wa pili, sio kupunguza mke. Mimi mwenyewe nakuvumilia. Kwa lipi hapa? Kuna kama nikuja kuja hapa songozi unadhani nini? Karibu. Karibu wewe vipi? Wewe na vipi? Roho mbaya tu ndio unenepi. Sasa njoo wewe nenda. Ndio. Umepika wewe? Wewe hata tulia nguo wewe. Kama na ugumu unashindwa kuvumilia, ustamivu na kushinda mtu wa kiume. Eh. Endelee nini na hiyo chai? Kula taratibu jamani. Tika na boku tika na boku. Roho mbaya tu ndio maana unenepi muangalie. Umefuka ngongoti. Lo. Kula, kula taratibu eh. Kanga. Ah, karibu. Sasa kwangua vibungo mikati za mimi. Nafanya nini hapa makaburini? Na upo kwa muda gani? Unaponitumbulia macho unioni au? Au ndo unadhihirisha uchizi wako? Mwenye aongee kama kaka kwa ulimi. Halafu kwa kazi kuonekana wote machizi hapa mtangu. Hebu tondoke. Kunyanyasika na kudharaulika kunatosha kupelekea maamuzi mapya yatakayojenga kesho yetu mpya. Amina. Nilikupenda sana mke wangu kipenzi. Sijui kwa nini ulifikia hatua ya kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Maana naota au? Ujaondoka kumbe? Basi acha nikujibu. Wala hauoti. Ila upo hapa nilipo. Naomba nirudie kukuthibitishia kwamba hauoti. Ila nilipo mimi ndipo ulipo wewe. Ninachozungumza ndicho unachokisikia. Hapo ulipokaa, umekaa katika uzio wa nyumba ya mke wangu Amina.
na Amina ndiyo nusu ya uchizi wangu. Amina we. Baki nakumbuka. Amina. Amina Kadala. Amina Tumpepe. Tumpepe. Amina Magereza. Yaani kwa kweli mke wangu, mimi napata raha sana. Yaani wakati mwingine sasa nikikaa nikitafakari, nahisi Mwenyezi Mungu alitumia miaka. Hakutumia miezi wala hakutumia masiku katika kukuumba kwako. Kwa sababu yani ni dhahiri kabisa kuna upendeleo maalum ambao aliufanya wakati anakuumba. Sasa naomba nianze kubainisha baadhi ya vitu ambavyo mimi vinanifanyaga maji niite mma. Kwanza kuna eneo fulani na unaniachaga hoi ukiwa umetoka kuoga. Na kile kitaka kimoja. Ah, sasa unapigaga mtandio? Atali! Ili jicho sasa. Hivi mke wangu wewe unakuwa usingizi ya kuisha ya macho yako? Sasa hapa aka kalipsi aka. Nikikaona ndo kananiongoza kwamba natakiwa nifanye kitu. Nikivijumlisha hivyo pamoja na zile fujo zako zile. Manake juzi umenifanya nikatafute misumari kutengeneza chaga. Niki zile fujo zile. Ndipo ninapojiona kwamba mimi au wewe uliumbwa kwa ajili ya mwanaume shababi. Ina maana mume wangu. Kama nisingeolewa na wewe, Mwenyezi Mungu asingekupa mtume na kaya yote ya kulea. Wala angekupa toka sekunde angekupa. Mpe jicho la kengeza, mpe yani ungeumbwa tu ovyo ovyo. Alafu hata jina usingeitwa Amina. Lakini kwa sababu Mungu aliponiumba mimi alinitengenezea vitu ambavyo napenda, alafu vile vitu ambavyo napenda akakuwekea wewe ukawa navyo. Ndio maana nasema wewe uliumbwa kwa ajili yangu. Sasa huu shababi wangu, lakini pia mimi ni wa nguvu. Ah, Swaiba. Chindole mwana wa chindo. Kama kawaida yangu. Ah! Ah, ndugu yangu, lete kaifa. Ah, Swaiba wangu, yani kwa jinsi ulivyokuwa umetulia na maneno mazuri unayoyashusha katika bahari ya mapenzi inaonyesha moja kwa moja Swaiba wangu unastahili kupata tuzo. Shemeji na wewe, mbumbwe nyingi, lakini salamu hata hauna. Lakini karibu. Ah, shemeji yangu, kwa kweli unisamehe tu kwa sababu sikutegemea kama ningesikia maneno ya raha ya mapenzi kama aliyotoa Swaiba wangu. Kwa hiyo Chindole wanataka kuniambia kwamba wewe umekuja kitambo kidogo. Lakini ukawa umekaa unasikiliza sisi tunaongea nini? Ah, kwa kweli nimefika nikashindwa hata kuingia moja kwa moja, nikasema kwanza ni masikio yangu ni yape raha. Sasa hizo si chabo hizo. Sasa hapo umetukuta saizi kumepambazuka tuko nje. Ungebahatika kupita maeneo haya jana usiku. Sijui yani ukisikia kitu kilichotokea jana. Ilikuwa hatari. Ungebaki tukishingo namna hii juu. Hatari. Bwana karibu. Karibu shehe, malaki sisi tulikuwa tumekaa hapa na mama watoto. Tunapanga panga mikakati yetu na nini tunazungumza mawili matatu. Basi na wewe ndugu yetu si vibaya. Bwana Swaiba wangu, bwana mlewaji, japokuwa na utamu wa maneno ulionipa, kiukweli uji wangu huu umekuwa uji mwema. Na nasema mwema kwa sababu hii. Moja. Bwana ile habari yetu kule kwa kiongozi wetu kule. Habari yote imekuwa safi kabisa, tumekubaliwa. Kakubali? Tenda ishatiki. Wewe. Kweli kakubali? Kweli. Mwanacho basiara bwana. Nikutania kwa nini sasa? Sasa kakubali. Wewe. Bwana mkono. Mimi kwanza nikupongeza. Kwa sababu mimi ndugu yako hata kwenye kumbukumbu nilikuonyeshaji kati ya zako tamaa. Kweli. Kwa hiyo wewe uliendelea kufuatilia. Nimefuatilia na leo ndo napewa majibu na mwana. Sasa kinachofuata? Hapo kinachofuata nini? Mimi na wewe hapo tuondoke mtukatie saini tu basi. Wewe. Mke wangu. Mchuzi wa mbwa unapendeza unywewe ukiwa wa moto. Mimi tena hapa sina muda wa kupoteza. Kisa cha kwenda kwa katibu. Kwa hiyo sasa. Ah, unauliza shombo fedha. Watu wanajua fedha ndio samaki hapo. Ah, maisha wewe. Ah, kila la heri. Tengeneza boga, alafu kata na viazi kidogo, sawa? Sawa mume wangu. Unajua Mwenyezi Mungu ndio mjawaji wa riziki.
Shona. Na kama Mungu amesema ipo, ipo. Ndio. Mshona. Mimi nakwambia hii swala hii isikie. Na hili jambo likopo hili watu wa mtu hawezi kuzuia riziki na kifara ichelewesha. Unaona? Yaani swala wangu ni kweli hilo mimi nakubaliana. Na hili ni sababu zangu kitambo. Sema watu wamevunja vunja sana nazi. Amina we. Sasa hizo kufundi bau. Kwanza ngoja nianze kukusifia. Yaani kakaangu amejua kukuchagua. Yaani mtoto unafunga mlango hapo. Nataka niangalie kunakuwa kunapigwa kigoma nilipembeni. Maana huko nyuma. Yaani kuna lindima hivi. Kuna lindima hivi. Unaambiwa mtoto yaani jojo. Yaani unamwaga viuno vibaya sana. Sasa ukiangalia na wewe wausi sasa. Yaani una wausi ti? Yaani ule wausi wa kunoga. Yaani ningekupata mimi wewe. Ungekoma kijiji hapo ningejifutua hivi naambiwa. Unabakira nikipita kidume wewe. Unabakira nikipita mume wa Amina huyo anapita. Huyo kaka huyu bwana. Wewe naita unisikie. Si ndio? Au unisikii kabisa? Nachokuelekeza kila siku. Mara ngapi nimekukanya usikanyage hapa nyumbani bila taarifa yangu mimi? Mimi naushaanza sasa. Mimi si ndo nabidi nikupe taarifa ili uje. Unajua mimi nangoja nikwambie jambo moja. Mimi mwanzako nashindwa kujizuia. Ninapokaa pale nyumbani nimetuliaga tuli. Lakini sasa ninapokumbuka jina la Amina tu. Yaani jamaa huko anatengeneza mamvuli. Yaani unasikia top? Sasa najiuliza kulikoni? Kuna nini mimi nikimkumbuka Amina tu jamaa naye anakasirika huko. Ndio maana unaniona niko hapo wakati wote, muda wote. Usinichoke. Au unataka siri siwe siri tena? Utalizika kabisa ikiwa hivyo. Hilo mimi nalijua bwana Amina bwana. Siri takuwa siri bwana. Sisi ni watu wawili utasema kwa nani? Utamenyana na tumbo lile kila siku litumbo la menyana nalo lile. Angalia sisi. Mimi nikiingia pale, ah, nikiweka hapo naambiwa nikileta gotini. Watu wale. Wanashangilia hivi. Nimejua kichokuleta. Nimejua fika unataka nini? Ina maana umeshajua kweli kilichonileta kabisa swadata. Yaani wewe kama wanachaguliwa wale wapiga amri walai na pia wewe unatoka namba hii moja, nambari moja unatoka. Kwa sababu yani kuniona tu umejua kabisa huyo ameletwa na jambo fulani. Hayatekelezwa. Usiwe na maneno mengi baba. Sawa. Naonyo hili moja. Ukifika huko ndani, naomba fanya haraka. Asa hizo haraka tusipangiane. Unanijua mwenzako pale. Tatizo haliko kwangu, tatizo ni mume wangu. Hayuko mbali kabisa leo. Yuko mazingira haya na muda si mrefu atakuja. Hilo muongea neno kweli. Na hakitofuma yule. Basi fanya maarifa haraka. Ah, pita ndani. Kwa hiyo nipite ndani. Eh, njoo ndani. Haya, tende ukalia bila kupigwa.